Ninamshukuru Mungu kuzaliwa mwanamme. Uitwe demu saizi hatari ujue. Ndio maana lazima ujue lugha za wanawake. Wanawake wanaweza wakaandikiana wenye mpenzi umeamkaje. Mauki niandikie mimi mpenzi umeamkaje. Unautafuta ugomvi mkubwa sana. Yaani kwanza nitashangaa hii message bwana. Ana akili. Yaani Mauki rafiki yangu Chris Mauki doctor ameniandikia mpenzi umeamkaje. Yaani unautafuta ugomvi mkubwa ujue. Hata ukisema nimekosea, siku moja jamaa akakosea akanitumia mpenzi ananje. Sio ananje, alisema mpenzi umeamkaje mpenzi wangu. Wewe bwana vipi una? Mimi umri huu mpenzi wako kweli? Japokuwa neno la kawaida ujue. Kwa hiyo kuna lugha za wanawake na kuna lugha za wanaume, na ndio maana namshukuru Mungu kwa ajili ya maandalizi haya. Ni ulimwengu sasa unakwenda kupona kuliko mtu anavyofikiria. Ulimwengu unaokaa kuzungumza leo. Sisi watu wa makanisani tukiona mpaka wanaume wanaanza kuimba kwaya, ujue hiyo ukombozi tayari uji. Dunia inapona mwanamme. Yuko ujue dunia imepona hiyo. Ukitaka tabu anzisha kanisa, utapata wanawake kwanza wengi. Sababu wanawake tumezaliwa tofauti. Mwanamke anaanza kuhisi ndio anafikiri. Sisi tunaanza kufikiri ndio tunahisi. Na wana wanawake hata kama wamekuja kwenye ibada wakisema daka mumeo, ananyosha mikono. Daka mume. Daka pokea mumeo. Tunamchomoa. Amen. Mimi uniambie daka na kushangaa anatokea wapi? Na mdaka mwanamke ananyosha mikono anadaka kwa daka mumeo, daka mumeo tunamchomoa huko daka. Mwanamke wanashangilia kwenye kanisa, yani wanakwenda kusikia sauti la mwanamme linalokoroma ndio analipenda daka pokea daka. Lazima unakuwa na tabadilisha hata na sauti hizi. Sasa ngoja nizungumze mambo machache, mambo manne ya kwanza, mambo manne ya pili, dakika chache. Ukiona naendelea utanipiga stop. Hakuna jambo jipya duniani, yalikuwepo yapo yatakuwepo. Ufupi maonyesho, urefu umbaji, wembamba fahari, unene kupenda. Kwa hiyo hakuna jambo jipya duniani. Unaweza kunipiga stopu kwangu, sawa sawa wapendwa. Na katika matunda tisa, tunda muhimu kiasi kwenye Biblia, kwenye Galatia 5:22, tunda la mwisho kiasi. Kuna watu duniani hawana kiasi. Ukimwambia ombea nini, tunataka kuimba kwaya, omba tufungua kipindi kwa maombi, ataombea mpaka vita vya Ukraine. Ataombea vimbunga Ben. Hii, paka mnasema jamaa vipi huyu? Kwa hiyo lazima kiasi, muhimu sana kiasi. Na nataka nizungumze kwa nini ujue mambo ya ndoa. Parapanda italia hivyo. Ukistuka mbinguni, ukistuka jehanamu. Ndoa bwana, silo jambo ambalo mwanadamu alizaliwa, limekuja tu tangu mtoto. Mambo yote yanayotokea mbele ya safari yana taabu, yaliyoletwa na misukumo. Ujue siwezi kukasirika kwa ajili ya meno, yamekuja nimeyaona mapema, sigombani na ya meno haya. Kuna mambo yamekuja baadaye, na haya mambo yananyang'anya uhuru wa mtu. Ndio maana nasema watu wengi siko perfect. Uongo. Mimi nikiwa peke yangu niko perfect. Naweza kulala na mandazi kitandani, naweza kulala na uji. Tukiwa wawili ndio shida ujue. Mimi niko kamili kwenye maisha. Kwa hiyo hili ni jambo lililokuja baadaye. Na watu wanasoma vibaya, watu wa Biblia wanasema enyi wake watiini waume zenu, sio kweli. Kiswahili kimevuruga. Kuna vineno viwili vya Kigiriki pale, ile ti sio kama amri ya kijeshi, no. Pale pana vineno viwili vinasema ishini kwa utaratibu maalum mlioweka na waume zenu. Nyumba ina utaratibu maalum. Sio saa 3 usiku ndio unapepeta mchele na sinzia kama ni usauliwa kituo cha basi. Nyumba ina utaratibu. Huyu mwanamke anayekuja, hatuwezi kuwashindwa wanawake. Mtu anasema dunia leo imebadilika, no. Watu ndio wale wale. Ishi kwenye bahari uliyokuta, ogelea kwenye bahari uliyoikuta. Usiseme miaka ya nyuma hukuwepo, ogelea kwenye bahari hiyo uliyoikuta ya moto, wewe ogelea humo humo. Ukiwa na kitambaa kidogo shona pensi, usitaki kushona suti hiyo hiyo kitambaa. Kwa hiyo ishi katika yale mazingira. Akili yako au fikra yako ndio sumu yako, ndio adui yako. Wazo unalowaza, na ndio maana makusanyiko siku hizi yashukuriwe Mungu ni mengi ya mafundisho. Apendaye mafundisho upenda maarifa. Ninyi mnaandaa vitu vya namna hii ni watu wa maana sana. Na kwa nini niseme mambo mangapi? Mambo manne kwanza.
namna ambavyo tunaingia kwenye ndoa. Na mimi nataka kuzungumza ufahamu au maarifa. Maarifa yanatufanya tuishi popote, mazingira yoyote, na mwanamke yoyote, hata awe bilionea naishi naye maarifa. Alikuja mtu mmoja akaniambia, mchungaji, mke wangu amenuna mwezi wiki ya tatu hii, na nimeenda kuombewa makanisa huko mpaka nimechoka, amenuna. Nikamwambia watakuweka mikono mpaka utapata kipala, watakunywesha mafuta mpaka uharishe, njoo nikupe maarifa. Wala sikumsomea hata mstari wa Biblia. Nikamwambia kesho ukienda kazini badilisha uvaaji, huku ile suruali peleka mbele na huku mbele peleka nyuma. Yesi anakuchungulia kwenye shuka, alafu uchomekea koti. Mguu mmoja vaa kiatu, mmoja usivae kiatu, una soksi tu, alafu toka pale nyumbani. Akasema kweli mzee, nikasafanya hivyo utakuja kunipa hela. Kama hajasema kitu tunabeti nitakuja kukupa hela. Sawa mzee. Maarifa tu haya maisha, ndio maana wanatoa elimu maarifa. Nilimsikiliza juzi hapo kwa Gamanywa, nikasema paka mke wangu akasema, jamaa na kitu cha ajabu sana. Maarifa sisi tunakataa. Tukiwaita kwenye mambo ya ndoa haya watu wanafikiri tunaenda kuwasuta. No, kupeana maarifa. Kuendesha gari tunatakiwa ukasomee miezi miwili, mwezi mmoja. Kuendesha mtu aliyetoka kwao, mtu hujazaliwa nayo, kumwendesha huyo wewe. Mtoto wa mama mkwe amemkataa kwao, wewe ana maswali, utafikiri mgambo, umetoka wapi, umelala wapi? Yaani mtu ahisi hatu saa zote. Hata kama mtu anapita nje mko ndani anakuuliza, anapita nje nani? Umjibu wote mko ndani, mwambie kibaka huyo, asema ah. Ukimwambia wewe vipi, mnagombana huyo. Kiatu cheusi anakuuliza, kiatu cheusi, mwambie hey. Huyo kuishi naye huyo, wakutii sheria bila shuruti, jioni mnavua nguo wote, pendo la wazimu, sio mchezo. Nikamwambia nakupa maarifa. Tunachotakiwa ni maarifa tu, hata aweje mwanamke, maarifa tu. Na maarifa yanapatikana kwenye mafundisho, wapendwa. Tumekataa sisi mafundisho, wakati mwingine hata kuendesha, kuishi na mke ni zaidi ya kurusha ndege ya kivita huyo. Ndio maana Suleiman anasema ni heri nyumba ya matanga, maana matanga wao yanaishi mke. Hey. Unaweza ukalilia bafuni, mwanamume mrefu kama huyu anaweza akalia bafuni. Akitoka huko vipi? Anasema sabuni. Sabuni imeingia machoni, kumbe mke una wewe. Mtu mmoja alisema tunawapongeza nyewe wenyewe wake mpaka leo, hii sio mchezo ujue. Nikamwambia sasa wewe nenda fanya hivi, afu nenda kazini, utaona atazungumza mwenyewe. Akafanya hivyo asubuhi, alipopiga hatua ya kwanza, ya pili, mwanamke akaamka kitandani. Sasa mume wangu vipi, umechanganyikiwa? Mwanamume akasema unanichanganya, unanivuruga. Mwanamke mwenye akaanza kulia, mume wangu anakuwa kichaa. Akabusiana am. Wakaenda kule, sieto akapiga mbili, jamaa akaenda chao. Mwepesi, hamna ugomvi, hamna nini. Hakuna ugomvi, wapigwa sieto kule, alipigwa chapchapu ya hasira sieto kule. Wewe ugomvi ukaishia hapo, jamaa akaja kunipa 200,000. Mzee chukua 200,000, mimi kaenda kupiga supu ujue. Sasa hapa bongo tu maisha, awe mwanamke nani, bongo tu.